Mheshimiwa Rais ameweka jitihada kubwa sana katika kutekeleza miradi ya maendeleo, na sisi wasaidizi wake jukumu letu ni kusimamia ipasavyo ili miradi hiyo ambayo Mheshimiwa Rais amekusudia iwaletee tija wa Tanzania iweze kuleta tija hiyo. Ninyi mnaona mfano moja mdogo tu hapa, tulipokuja kwenye eneo moja zimewekwa bilioni 17. Hii ni dhamira ya dhati ya kushughulika na matatizo ya wananchi wa Tanzania. Bilioni 17. Na tukiwa pale, Mheshimiwa Diwani alisema haikuzoeleka, haikuwa kawaida kuongelea mradi wa bilioni 17 katika maeneo ya wilaya zetu. Mheshimiwa Rais amefanya hayo, si eneo moja, amefanya hayo katika maeneo mengi, akiwa anataka Watanzania wanufaike na jitihada zao wanazofanya katika kuijenga nchi yetu. Imefanyika kazi kubwa. Mheshimiwa Aweso amewaambia hapa kwa upande wa sekta ya maji, ameongelea miradi. Mmeona ambapo tumebakiza takriban vijiji 1500, na nadhani kwa kasi hii ifikapo 2030 huenda tukawa tumeshamaliza vijiji vyote hivyo na kuwa na miradi hiyo ya maji. Hii ni hatua kubwa. Lakini Mheshimiwa Rais hakuishia hapo tu kwenye sekta ya maji. Kwenye hii miradi ambayo mojawapo tumeweka jiwe la msingi leo, amenunua pia mitambo ya kuchimba maji. Kila mkoa una seti yake ya kuchimba visima. Kila ukanda una seti yake ya kupima maji yalipo na kujenga mabwawa. Kila ukanda. Hii ni hatua kubwa ambayo Mheshimiwa Rais amefanya kwenye upande wa sekta ya maji. Lakini Mheshimiwa Rais pia amefanya kazi kubwa kwenye sekta zingine. Mnakumbuka miaka ya nyuma ilikuwa ikikaribia Disemba na Januari, wananchi wote wanaacha shughuli zao, wanakuwa bize na madarasa. Mnakimbizana, mnaacha kilimo, mnakuwa bize na madarasa, kwamba form 1 wanakaribia kuanza masomo, na wengine wanafaulu lakini wanasubirishwa madarasa yajengwe. Daktari Samia Suluhu Hassan alipochaguliwa awamu yake ya kwanza amejenga madarasa 1079 na kufuta utaratibu ule uliokuwa unaitwa second selection. Amejenga shule za sekondari zaidi ya 1300, shule za msingi zaidi ya 2700. Hii yote ni kutaka watoto wa Kitanzania wanufaike na matunda ya utajiri wa nchi yao. Ninyi mnakumbuka wazazi wetu walivyokuwa wanapata hiyo kero. Mwenye jogoo wake kakamatwa, asiye na jogoo anakamatwa yeye mwenyewe. Akina baba wengine walikuwa wanakimbia, wanaacha familia. Nini? Madarasa. Mheshimiwa Rais akatuambia hili ni jambo ambalo linawezekana kutekelezwa, na hivi sasa tayari alishatoa maelekezo na tumeendelea kukaa na wenzetu. Hivi majuzi nilikaa na waheshimiwa wakuu wa mikoa. Tunapoenda kuanza elimu ya lazima ya miaka 10 ifikapo 2028, mwaka mmoja katikati hapo unatutenganisha. Tunatarajia watoto waongezeke kutoka iliyokuwa takriban 900,000 hadi 1,300,000 watakao kwenda kuanza form 1 pamoja, kwa sababu tutakuwa na madarasa mawili yanayohitimu, lililokuwa darasa la 7 na litakalokuwa darasa la 6 watakapokuwa wanakwenda form 1. Haya yote yanatuhitaji wananchi wa Tanzania sote tujue hii ni ajenda ya kitaifa. Nilikaa na viongozi wa wafanyakazi nikaongea nao. Nimekaa na watu wa sekta binafsi nimeongea nao. Na hata ninapokutana na viongozi wetu
wa dini naongea nao kwamba hii ni ajenda ya Watanzania. Haya ni mabadiliko makubwa ambayo kwa mara ya mwisho yalifanyika mwaka 1967 wakati wa rais wa awamu ya kwanza Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Leo hii yanakuja kufanyika takriban miaka 52 baadaye. Mnaweza mkaona jinsi rais wetu alivyo na maono, jinsi alivyo na ujasiri, jinsi alivyo na uthubutu. Palipo na jambo lenye manufaa kwa wananchi wake, Mheshimiwa Rais haangalii gharama, anaangalia manufaa watakayopata wananchi wa Tanzania. Tuendelee kuunga mkono jitihada hizo. Siasa na dini wametufuatilia siku nyingi kwenye dini. Kila wakati wanaona ikifika Krismasi watoto wote wanaomba nguo mpya. Ukifika mwezi mtukufu wa Ramadhani tunanunua wote kanzu, na ile futari huwa nzuri sana. Wallahi asikwambie mtu ile sukari, ile futari huwa nzuri sana. Wanatuona wote tupo kwenye kufuturu. Wanahangaika kila leo watafute wapi pa kushika. Kwa hiyo Watanzania, tuendelee kulinda nchi yetu, umoja wetu, kwa sababu wasiotupenda wangetamani tugawanyike ili waweze kunufaika na utajiri ambao nchi yetu inao. Ndio wataleta kila kioja wataleta kila kioja cha kutafuta Watanzania wapate chuki na hasira dhidi ya wao kwa wao. Ninyi fanyeni udadisi muone katika nchi za Afrika hizi. Nikisema ripoti za Benki ya Dunia na ripoti za IMF, mtasema ni kwa sababu huyu alikuwa waziri wa fedha ameyatoa kule. Nyinyi fanyeni udadisi. Siku hizi teknolojia ipo. Wewe andika jina la nchi, angalia miundombinu yake ya barabara ikoje, angalia nishati ikoje, angalia maji ikoje. Mimi katika safari zile nimesafiri mara kadhaa na Mheshimiwa Aweso. Tanzania inatolewa mfano, imepiga hatua kubwa, inakuwa namba 1, imepiga hatua kubwa kwenye maji. Na Juma Aweso amefanya mawasilisho mara kadhaa kushare experience ya namna gani nchi yetu imefanya kwenye maji. Tutaendelea kusimamia rasilimali hizo, tuhakikishe zinawanufaisha Watanzania. Ndio maana na mimi niliyepewa jukumu hilo la udhibiti, popote pale ninakopita, nikikuta kuna upotevu wa fedha iliyokusudiwa kwenda kwenye miradi ya maendeleo, hatuangalii sura hata kidogo. Nilipita wilaya moja nikakuta wamegawana fedha, nikamwambia waziri, fieka wote, wilaya ianze upya, hatuwezi kufanya mzaha. Nikapita kwingine nikakuta wamegawana fedha. Waliposikia ziara wakarudisha miamala. Nikasema pamoja na kurudisha lazima wafyekwe. Ndio maeneo mengine napita nakuta fedha imetolewa kwenye hospitali, lakini kila wakati wanawaambia wananchi nenda kanunue dawa kwenye duka kule, kioski gani kule, wanatanguliza kwenye maduka yao. Hili ni jambo ambalo halikubaliki. Hatuwezi tukawa na utoshelevu wa dawa kwenye takwimu na kwenye bajeti na kwenye fedha zinazotolewa, lakini kila mtu akienda hospitalini aambiwe kanunue dawa kwenye kioski. Kioski kinatoa wapi dawa ambayo serikali haiwezi ikapata, kama sio za wahusika wenyewe wale wamezitanguliza kule kwenye kona wakakutana nazo. Haya niwaambie, kila eneo
naweka utaratibu wa kufuatilia budget hizi, zimepokelewa fedha ngapi, zimekwenda wapi, na dawa zile zimekwenda wapi. Hakuna ulegevu kwenye maslahi ya Watanzania. Kwa hiyo mimi niwaombe, wala msiwe na mashaka, upele umepata mkunaji. Ndugu zangu wana Chamwino, kipindi cha kampeni, moja ya kilio chenu ni swala la maji. Mahitaji ya maji kwa mji huu wa Chamwino ni lita milioni 7. Uzalishaji wa mamlaka ya maji ya DUWASA ni uzalishaji wake ni lita milioni 4. Tuna upungufu, lakini Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan alimueleza mbunge wenu Mheshimiwa Deon Ndejembi kwamba atapopata dhamana, wananchi wa Chamwino wanaenda kupata huduma ya maji safi na salama. Nataka niseme Mheshimiwa Waziri Mkuu, Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan ni rais wa vitendo na ndio suluhu ya matatizo ya Tanzania. Tumpigie makofi mengi sana Mheshimiwa Rais. Anajenga mradi mkubwa wa zaidi ya bilioni 17.2. Mradi upo 70% mpaka mwezi wa 8, mwezi wa 7. Nataka nikuhakikishie Mheshimiwa Waziri Mkuu, mradi ule utakamilika. Mahitaji ni lita milioni 7, lakini mradi ule kukamilika kwake utazalisha lita milioni 12. Huyo ndio Daktari Samia Suluhu Hassan. Nini maana yake? Wananchi wa Chamwino wanakwenda kupata maji 100%. Kazi ya mama wa Chamwino itakuwa kuzalisha mali na kumpeti baba nyumbani, kwa sababu maji yanapatikana kwa 100%. Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri Mkuu, maelekezo yako kwa wizara yetu ya maji, mradi ukamilike kwa wakati. Nataka nikuhakikishie, kwa kuwa nimepewa dhamana katika wizara hii ya maji na tuna watendaji wazuri chini ya katibu mkuu wa wizara ya maji, Injinia Mwajuma Waziri, naibu katibu mkuu Bi Ambrose, nataka nikuhakikishie mradi utakamilika kwa wakati, wananchi hawa wa Chamwino waweze kupata huduma ya maji safi na salama.